Nashangaa mbona? Hebu kwanza kula at least. Nakula usijali. Alafu na swali moja, unapenda kijana nakaji, your type of a man. My ideal type. Man. Huh? For one, I'm not looking for a boy. Yeah. Mwanaume yako na hii. Na anajua kuitumia kwa sababu unaweza kuwa nayo but ni ya kugawanisha. Nakupata. So, sinisha kwambia me being short, Eliantos, it's a turn off. Hapo tulisha toka zamani hapo, nisha kusikiza. Tunywele, sitaki. Hapo tulisha ongea. Tule tuvitu tunafunganga kwa waist, sitaki. Tuvitu tugani kwa waist? Tule tubags tu inu. Mkienda ni kama mnavunjika miguu. Mimi sina tu big, unajua mimi nakuwa kijana wa asili yake, unaona? Nakuwa kijana wa asili yangu mwenyewe. Siku nafanya vitu sababu watu wengine wanafanya, unaona? Nakuwa najielewa kitu kile. Hiyo provide huvangi trouser ni kama winaanguka all something. Si umeona? Au ndo nasema angalie mimi niko fit kabisa. Okay. Ah, kwa fairy. As I can say, but for them, for me, it's a no. Big no. A big no. Huh? Highlighty bado. Highlighty. I'm not comfortable about it. Yeah. Tufanya nini basi nukilete? Najua kila kitu kina solution. Hey, hii yeah. Sidhani. Udhani, usi... Atuwezi kurefusha. Wajua story na urefu, nywele tulisha zungumza tukatoka huko. Ungeenda kusonga mbele at least tujue tufanya nini. Ulisema unafanya kazi wapi? Mimi ni artist. Ni artist? Yeah, I do music, afu pia, biashara pia. Oh, music? Ebu rusha vibes za music, tusikia. Oh. Mwenzako nitazame, jua langa, alfajiri njema. Hata kwenye giza, wewe wanga, we kwangu malaika. Mwenzako nitazame, jua langa, alfajiri njema. Hata kwenye giza, wewe wanga, we kwangu malaika. Sura macho mdoli doli. Cut. Nivo. Yeah. Kula sasa. Nakula, next question. Nakusikiza. Hey, bado, for me, mekata. Hey, nakusikiza na kuelewa, ana. So, zungumza mingi nakusikia. Bado I fit. Yeah, nisha kusikia, hiyo point tusha tokea. Next point? Siko ubaya lakini. Yeah, nakupata. So, it's a no. Bado ujafikia kenye natafuta. Labda na muda. Okay, nimejaribu, but... Labda na muda. Okay. Ojo kila kitu nafuna kipa muda, alafu nakuwa. Utasema tu nakuwa patient. Kuna vitu zingine si za kupea time. Kama gani uzipea time? Mingi. Everything. Yeah, tunasema everything. Yeah. So, kila kitu ya kupatia time. Yeah. Yeah, so anything you wanna know about me? Oh, ojok tu kitu kinafanyika hapa ni kimoja. So kama ushakata kila kitu hivyo. Wajua nitasema hivi, kila swali uloniuliza na kujibu ni sawa tu na maswali yangu pia, labda ningekuuliza hivyo, unaona. So kama kila kitu ushamaliza hivyo, maswali yanaanza kusekana, labda tujuane mtu ndogo hapa na pale hivyo. Yeah, inaweza kuwa sawa. Wow, you're kind of funny though. Funny how? Mimi nakuita date ukule, but hukuli, you're just talking, I'm just here eating. Nakula, I'm eating, I'm only. Okay, unakula lakini, wana tu chakula yako iko tu hivyo. So, mimi wajua sinaga speed, you know, nafanya tu na pesi yangu. Si ulikuja sahi chakula ili yako yako? Yeah, it's mine. Tutakula venya tutatoka date. I know, it's mine, but... Naikula pole pole. Sina haraka, mimi niko sawa kabisa. Na kama mimi niko na haraka? Kupo na haraka kula ushibe. Hata kama, this one is a no. Hey, mekata. Sijakata, lakini pia mimi, it's a no. Nashukuru sana na sababu zangu pia. Sijui kama ungependa kujua sababu no yako pia imenifurahisha sana. Kindly?
kwa ni mrembo lakini kuna vitu moja moja ambavyo pia singependelea ndio mnataka akue hivyo. Unajua kuna vitu tunaishi maisha tusipende kufake sana. Siko unanipata? Siko tunafake life sana. Nataka unisikize kwa makini kabisa. Unanipata sivyo? Kuna vitu vingine vya kufake sana unajua. Tupende tu tulivyoumba, siko unanipata. So kujeka plastic kwa mikono, miguu, da. Inakuwa pia ndio ni urembo lakini pia inakuwa faking sana. Wenye husema hivyo ni yule mtu maybe hawezi afford kukupatia pesa uende ukatengenezwe. Yes. Sikiza. Said she's afford. No. Kuja kwa duka langu hivi tunauza. Uzatengenezwa ukitaka. Uzatengenezwa kwa shop, uzatengenezwa ukitaka. But tunafanya tu sababu wajua pia inakuwa biashara lakini kwa upendo wangu sipendelei sana. Ya qualifications pia inakuwa unakuwa unajiangalia sana mbele yako. Upenda vile Mungu alikuumba. Umesema upendi nywele zangu lakini hizi mimi sijabandika zimemea. Ya zimemea juu Mungu hapo. Agent. Basi unafaa kumenyoa. Lakini it's a ni kitu natural. We uwezemea plastic kwa miguu. Kwani wewe ni kuku? Uwezi. Sasa bwana wewe ule nywele na wewe ni mwanaume. This one gross inamea yenyewe. Sikata inamea yenyewe but wewe ni gent. I got you. Nakupata. Wewe nilikotaka napenda hivi nikaongea na mtu unanipa wakati. Nazungumza afu baadaye nitakusikiza pia. Go on. So open kwa nataka at least tuko tu natural kitu kama hiyo. Sipenda kujipaka vitu vingi na makucha kuweka vitu plastiki. Haina maana. Wewe mimi nikikupenda vyenye vyenye huko itakuwa sawa. Kuliko nikuje nikudanganye juu kuna plastiki kwa mguu kwa mkono. Baadaye labda kwa pesa kwa kama niseme tu acha leo nimtese nisimpe hela aenda tengeneze. Ikuwe hivyo tukosane hivyo hapana haiku sawa. Okay, I see. So big X. Yeah, I know and it's good. Ni poa juu. Because for one, hufai kuchange mtu. Nakupata. You can't. Nakupata. Because change mtu. Na mimi kama like tuta date, uanze kuniambia nisifanye hivi na ulinipata nikifanya hivyo, my friend. Acha iishe. Basi sababu nimekwambia hiyo ndio yako pia it's yani ni poa sana. Juu labda unajua nimekuona leo nikakupenda na kuna tabia ndogo ndogo zingine labda nitasema sizijui afu baadaye nizijue afu zinikere na kwa mbaya. So at least thank God mimi sijua siku ya kwanza kupata na hivi nikajua kuna hiki na kile ambacho mimi kinanikwaza. So nipo ajua tujawasiliana time ama kitu yote. Kila kitu kiko set. Kila kitu kiko sawa kabisa. Nice. Nice to hear. Yeah.